Kuna namna sahihi ya mgonjwa mwenye shida ya acid reflux. Inapofikia wakati wa kulala, inatakiwa alale hivyo ili kuweza kuepuka issue ya acid reflux. Naamini walio wengi wanalala kama kulala tu, yani hajui hata alaleje. Anadhani kila namna anavyotaka kulala kwamba ni sahihi, hasa anapokuwa ameshapata na tatizo la acid reflux, kitu ambacho sio kweli. Katika video hii niko hapa kuzungumzia milalo mikuu mitano ambayo inatakiwa uifahamu faida na hasara yake. Na katika milalo hiyo, actually nadhani kuna milalo mikuu miwili ambayo inafaa wewe inafaa kwako wewe mgonjwa wa acid reflux. Kwa hiyo kama uko interesi kufahamu ni namna gani inatakiwa ulale ili siwezi kusumbuka usiku wewe kwa wewe mgonjwa mwenye shida ya acid reflux, twende sambamba. Uko na Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Mara nyingi inapofika muda wa usiku, wagonjwa wengi wenye acid reflux huwa wanateseka sana, kwa sababu ni wakati ambao walio wengi huwa wanapata shida sasa ya ile acid inapanda kweli kweli, tofauti hata na nyakati nyingine za mchana au asubuhi. Kuna sababu kuu tatu kwa nini acid huwa inakusumbua usiku. Sababu ya kwanza ikiwa inafahamika kwamba unapokuwa kwa mfano hujalala kwa umesimama, nguvu ya gravitational force ambayo ni nguvu ambayo inavuta vitu kuelekea chini, kuelekea kwenye kitovu cha dunia, huwa inasaidia kuhakikisha kwamba ile acid angalau iweze kupanda sana. Sasa unapokuwa umelala usiku unakuwa hauna ile advantage, maana hakuna namna kile kimiminika cha acid kilicho kwenye tumbo lako ambapo kinaweza kinavutwa na ile nguvu ya gravitation ambayo inavuta vitu kupeleka kwenye kitovu cha dunia. Kuna namna ambavyo inaweza kusaidia katika kuvuta ile acid kushuka chini kwenye tumbo lako. Ndio maana unakuwa unapata hali ya acid reflux sana upande wa usiku. Lakini kitu kingine kwa upande wa usiku, ufahamu tu kwamba mate yako huwa inasaidia kupunguza ukali wa acid. Unapokuwa umelala unakuwa huzalishi mate mengi, na kwa sababu wakati manyoya unakuwa hayana kazi kubwa sana. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo ndio maana ya ile acid inapopanda lazima unaisikia kweli kweli hata kama ni kidogo. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho ni kwamba mara nyingi unapokuwa umelala unakuwa hauko unakula. Unapokuwa unakula, angalau kuna namna ambavyo chakula huwa kinasaidia kutengeneza ile pressure, kusukuma ile acid kushuka chini, tofauti na unapokuwa umelala ambao unapokuwa hauko unakula. Kwa sababu hizo kuu tatu zinafanya kwa upande wa usiku wengi kuweza kupata kiungulia kikali ama kupata acid reflux nyingi tofauti na mchana. Lakini sasa hapa kuna namna ya kulala kuweza kujinasua na hii issue ya acid reflux. Namna sahihi ya kulala hii inaendana na namna ambavyo koo lako iliyounganishwa na utumbo wako. Ukiangalia tumbo, yani umbo la tumbo lako ni kama vile ni nusu duara imechora kama hivi, ambapo ukiangalia namna ambavyo tumbo limeunganishwa na koo lako linaamua namna gani uweze kulala kupunguza hali ya acid. Kwa mantikio kwenye hii milalo mikuu mitano, tuangazie mlalo mmoja baada ya mwingine tuone kwa nini haufai na kwa nini unafaa. Kuna mlalo wa kwanza ambao unakuwa umelala, hususan umelalia mgongo wako hafu umenyoka. Huu mlalo wengi huwa tunaupenda kwenye kulala, hususan upande wa usiku. Unapokuwa umelalia mgongo wako hapa, huu mlalo kama una shida ya acid reflux ni haukufai. Kwa sababu gani? Unapokuwa umelala unafanya ile tumbo kulibonyeza kupanda kwa juu, na hivi kupelekea ile acid kuweza kuwa sambamba na koo lako, na hivyo kufanya ile acid kuweza kurudi kirahisi. Kwa maana kwamba kama utumbo umechola umbo lake ni kama nusu duara, ukabonyeza kupanda kwa juu, nasababisha hivi vitu vyao kwa chini kupanda kwa juu na kuwa sambamba na koo lako, hivyo kuweza kurudi kirahisi. Kwa tafasiri hiyo, mlalo huu namba moja ambao ni kulalia mgongo wako ni haukufai. Mlalo namba mbili ambao unakuta umelalia tumbo.
Kuna ambao wanalalia tumbo kitandani, ambao nasema kwa umelala kifudifudi. Ule mlalo nao pia ni haufai, kwa sababu unasababisha wewe kuweza kutengeneza pressure, kusukuma vitu, hususan ni kuforce vitu kupanda juu. Na ndio maana hata mtu mwenye kitambi anapata changamoto ya acid reflux kwa sababu ya yale mafuta kuongeza uzito kwenye tumbo, na hivyo kuforce vitu kupanda kuja juu kwenye koo lako. Kwa hiyo huu mlalo nao namba 2 ambao ni wa kulalia tumbo lako, ambao tunaita mlalo wa kifudifudi, ni haufai kama una shida ya acid reflux. Kuna kulala ukiwa umlalia mkono wa kulia. Huu mlalo hapo unapokuwa umejiegeuza kulala kiupande, lakini kulalia mkono wa kulia, ni mlalo namba 3 ambao pia huwa tunapenda hususan unapokuwa umechoka kulalia upande wa kushoto. Mlalo huu nao pia haufai. Kwa sababu gani? Unapokuwa umelalia upande wa kulia, ni kwamba ile tumbo linakuwa kama vile ni sufuria hivi, kama jichukue kama sufuria umeweza kulifunika kwa chini, ambao unasababisha kama vitu kumwagika kuja kwa juu. Ifahamike tu kwamba mara nyingi tumbo limechora kama ile nusu duara, lakini shape imelalia upande wa kushoto. Kwa kiasi kwamba unapolalia mkono wa kulia, vitu vinakuwa viko sambamba na koo lako, na hivyo kuweza kuwa rahisi kurudi juu. Kwa hiyo mkao huu wa kulalia mkono wa kulia ni haufai kama una shida ya acid reflux. Kuna mkao namba 4 ambao atakuwa nikufahamisha, ambao ni mkao wa kulalia mkono wa kushoto. Unapokuwa umelala mkono wa kushoto, ni kwamba unafanya vitu vinashuka kwa chini, kwa sababu tumbo lina nusu duara. Hivyo vitu basi kama vije kwa juu vinashuka kwa chini, Na unapokuwa umelalia mkono huu, basi kuna namna ambavyo hata ile nguvu pia gravitational force inasaidia kuvuta huu upande wa chini kushuka chini, na kwa kuwa vinakuwa vimeshuka chini na ile koo inakuwa limepaki kwa juu ambapo limeunganishwa, kwa inakuwa sio rahisi sana kwa kile kimiminika chenye hali ya asidi kupanda kurudi kwenye koo lako. Kwa hiyo nashauri kama wewe ni mgonjwa wa acid reflux kuweza kulalia mkono wa kushoto ama upande wa kushoto. Hii ni namna sahihi na nzuri ambayo itakufanya wewe kutokuweza kuhangaika na acid reflux kwa usiku wako na kupata usingizi mololo. Unapata usingizi ambao umekaa vizuri. Namna nyingine ya 5 ya kulala. Kuna namna ya kulala ambayo tunasema unalala kwa mwinuko, ambapo kichwa chako kinapokuwa kiko juu, maana yake inakulazimu uongeze mito ili kusudi kichwa kiwe kwa juu na huku kukae kwa chini, na hivyo kuweza kufanya namna vitu vishuke chini viweze kuexperience kupata ile hali ya mvuto kushuka chini kwa kutumia gravitational force, ambayo nimesema ni nguvu ambayo inakuwa inavuta vitu kuelekea kwenye kitovu cha dunia. Kwa wale ambao wamesoma physics anza kaelewa, kwa maana kwamba kirusha kitu kwenda juu huwa hakiendi juu mwisho. Hata kama kienda juu lazima kinashuka chini, kwa sababu ya hii nguvu ya uvutano ambayo inavuta vitu kushuka chini. Ndio maana unapokuwa umelala kwa kuweka kitu kwa juu, unafanya kimiminika kushuka kwa chini, na hivi kufanya pia kuweza kimiminika hiki kuexperience ama kupata ile nguvu ya uvutano ambayo tunataka ni gravitational force. Kwa hiyo kwa tafasiri katika hii milalo mikuu mitano, kuna milalo miwili ambayo ni mizuri, ambayo ni kulalia upande wa kushoto au mkono wa kushoto ni nzuri, na pia na kulala ukiwa kichwa chako kiko kwa upande wa juu, maana uongeze mito hiyo mikubwa mingi au unasikia miwili mitatu, ili kusudi kichwa kiko kwa juu na kiwiliwili kikae kwa upande kwa chini. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui namna kulala, hiyo ndio milalo mikuu miwili katika hiyo milalo mikuu mitano ambayo inakufaa wewe na kufanya kuwa salama dhidi ya acid reflux. Nilihitaji kufahamisha hiyo milalo mikuu mitano. Ulikuwa na Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Utakia wakati mwema, kwa heri.